Amen. Mulembe. Ford Kenya. Simba, Simba, Simba. Usawa, haki na ukweli. Weta, majuto, abara. Mimi nimekuja kutoka Kisii kwa sababu mimi ni mbunge wa Ford Kenya Kisii Town. Kule Kisii tuna wabunge wawili. Mmoja wa Kisii County na mwingine wa Nyamira County. Nimekuja kwa sababu huyu mzee ni mtu tunamheshimu. Bila amesema team ilitoka hapa ikakuja Kisii, wakati nilimwambia kuwa nitatoka ODM nitaenda Ford Kenya hakuamini. Wakakuja tukachapa hiyo kitu na mwami hii watoto yako mliniachia huko nitachunga yote. Kuna mambo mawili nataka niwaelezee. I wish I was able to speak Kibukusu, lakini nitajaribu kwa Kiswahili. Nitaongea kwa Kikisi kidogo alafu ni watafsirie. Omo usiga abateba iga. Omo ntuga asirire. Wa motinde kire. Tiga abantu baye wakore nyangi aye. Kama mtu amefariki kwa mji yake, msiwe muje kuwasumbua. Wacha hao watu ambao wamefiwa wamalize mambo ya harusi ya yule ambaye amefariki. Waambie UDA wawachane na maneno ya Ford Kenya hapa. Sisi tuzike mkwe, tumalizane na mkwe, mchague huyu kijana. Nani anaona na sura? Akina mama mnaonaje? Yako sawa? Vijana mnaonaje? Wacha tumalize kura ya 2022, wanaweza kujipanga. Jambo la pili, na nataka